Praise God. Amen. Shekinah. Glory. Shekinah. Glory. The blood of Jesus. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Praise God. Hallelujah. Mimi nilikuja hapa kupitia kwa mchungaji ambaye ni rafiki yangu ama brother. Praise God. Amen. Ndiye alinileta. Mimi ni mchungaji of a church. Amen. But I've struggled in my life. The whole of my life I've been struggling too much. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kama mimi kama mchungaji nilikuwa najiona niko serious na kazi ya Mungu. I was so serious with the work of God. Na nikaona I'm so practical kufanya hiyo kazi. Hallelujah. Praise God. Na nikawa tunaenda mahali na huyo pastor kwa madhibao kuombewa ama kushiriki pale because I needed at least zile vitu zilikuwa kwa familia yetu Mungu apate ku eradicate. Bwana asifiwe sana. Familia yetu ilikuwa na mapepo mengi sana. Ilikuwa imefungwa. Na mimi peke yangu ndio nilikuwa nimesimama najua mapepo ziko. Wengine wako kwa dini they don't know about the demons. Kiwaambia wanawaambia ukiwaambia mapepo ziko hapa wanasema mapepo ziko. Tunajua sitaenda. Wewe unajuaje mapepo ziko hapa sitaenda? Na waombi. Praise God. So mimi nikawa niko mahali na shiriki pale, naendanga pale kidogo, narudi kwa ministry yangu, naenda pale naombea narudi kwa ministry yangu. So yule brother wakati alikuja hapa Ongoma alikuja hapa alinipigia simu akaniambia Pastor Alfred unaenda pale tulikuwa tunaenda na wewe nikamwambia bado naenda akaniambia please stop it don't go there again nimepata a place where there is God Bwana asifiwe Amen. Where there is God and there is teachings come there along with me on Wednesday utaona Mungu Bwana asifiwe Amen. Hallelujah. So nikakuja hapa kweli tukakutania pale juu kanileta mpaka hapa. Wakati nilifika hapa nikaangaona hii stand, nikaona hii stand nikashindwa ai leo nimekuja wapi? Bwana asifiwe sana. Nikakaa pale chini nikanyamaza. Hallelujah. Siku komendi. Hallelujah. Nikaanza kuona ni kama ule jamaa amenipoteza poteza. Hallelujah. Bwana asifiwe. Lakini alikuwa ameniambia utaona Mungu. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nikakaa pale wakafundisha mafundisho. Kaongea kuhusu mambo ya graves, kaongea kuhusu kuleta soil. Nikaanza kusema kwa nini? Hallelujah. Praise God. Akaniambia wewe kuja ndugu utabarikiwa. Hallelujah. Nilikuja kweli nikakuja nikaanza kubarikiwa kidogo. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nikafika mahali imani yangu ikaanza kurudi chini nikagongwa pap. Bwana asifiwe. Kama nimelala mapepo sikaanza kumanifest. Nikaona mtu amechukua 9 by 9 building stone anataka kunigonga kwa kichwa. Na nimelala. Lakini kasema Jesus akarusha hiyo mawe kando nikasikia kuna mtetemeko pale. Sasa nikaanza kuogopa nikasema, "Ai, kwani ile maombi nimeombewa kwani nini mbaya? Kwani?" Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Wakati nishia naye kwa sababu nilipotea kidogo. Hallelujah. Nilikuwa nimepotea. Nishia naye akaniambia, "Hapana, sasa hiyo ndio inamaanisha unafaulu." Kaniambia hiyo ni kumaanisha unafaulu. Mafaulu. Bwana asifiwe. Kaniambia mapepo sinatii. Sinajua unaenda kufaulu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Akanipikia simu pia nikarudi. Nikarudi mara nyingine. Bwana asifiwe. Sasa nikaanza upya. Hallelujah. Praise God. Nilikuwa nimepotea kitu kama mwezi. Na mimi ni mchungaji. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka kusema kwamba Shekinah ni epicenter of revival. Bwana asifiwe sana. Shekinah is the epicenter of healing. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kama umeingia mguu wako umekanyaka Shekinah, amini ya kwamba maisha yako itabadilika na utainuliwa kwa hiyo boma. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ile muda nimekuwa hapa. Baba yangu alikufa kitambo. 1969. Nikiwa mimi ni mwezi moja. Bwana asifiwe. Alikuwa anafanya hapa Royal British, ilikuwa inaitwa Royal British Army. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na watu wamekuja juzi. Wakatafuta kwetu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Wakasema kama kuna mama wa hili boma amebaki mmoja kwa sababu father alikuwa polygamist. Bwana asifiwe sana. Alikuwa polygama. Kasemekana kwamba mama yangu kama yuko aende kwa DC. Kuna form apewa fill. Kwa sababu pesa za mzee alifanya miaka kama 10 kule. Alikuwa anafanya hapa hii Royal hii inaitwa namna gani? Kenya Air Force kitambo. Sasa hii ni Kenya Air Force lakini ilikuwa inaitwa Royal British Army. Kitambo kabla tupate uhuru. Hallelujah. Alifanya from 1940. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mpaka 1950. Praise God. Bwana asifiwe sifa.
So ikawa sasa mama yangu amejaza zile form, akaambiwa ngoje mpaka mwezi wa 8 wataprocess vitu zake, na ni mambo ilikuwa imechificha. Hallelujah. So mimi naweza kusema hii Shekaina inatoa hidden things and ina expose. Hallelujah. Ina expose mambo mengi sana. Hallelujah. Yale yako chini. Bwana asifiwe. Kani nikutana na mtumishi wa Mungu akanifanyia unabii, Apostle Miriam, niliambia kwenu kuna watu kuuana, kuna vifo, kuna damu imwagika sana, na yenyewe ilikuwa ukweli kwa sababu my uncle aliua mtu sisi tukiwa wadogo, na akafungwa miaka miwili, and because of corruption siku za Moi aliwachiliwa, karudi kwa boma, hakufungwa miaka mingi. Kakuja pale nyumbani akachitengeneza, wakafanya rituals nini na nini, akaua kondoo, tukashia ile kondoo. Unajua tulikuwa wadogo, kumbe alikuwa anatuingisha katika covenant mbaya sana. Bwana asifiwe. Katika boma letu tumekuwa na premature death. Kadi nimekuja hapa ndio nimejua hizo vitu, kumbe zinaua watu. Sikuwa najua. Hallelujah. Mafundisho imenifanya nimejua premature death ilitokea, ni ile covenant huyo mzee alifanya na akakuja kushare na sisi ma rituals na tulikuwa wadogo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na hata mandugu zake waliaga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na walikuwa karibu sita. Na watoto wao wengine wamekufa. Sasa nikaona ya kwamba hizo ma rituals tulizifanya kufanya nini? Tulifanya boma letu likaangamia kwa sababu ya ma covenant. Bwana asifiwe sana. So kuna area nyingine unaweza enda uwekewe mikono, uombewe, ufanywe deliverance zingine, na hizo mapepo sikose kuenda. Sikufurishi ngojee kwa mlango. Bwana asifiwe sana. Ukitoka kwa mlango sinaenda na wewe. Lakini Shekaina ukikuja, mapepo asikungojee kwa mlango, sinaenda kabisa. Kabisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sifa. Sinaenda kuzimu. Asirudi tena. Mimi nilikuwa na spirit husband, nilikuwa nalala usiku napata a spirit husband ama ni wife. Wife. Unalala na bibi yako unapata mtu mwingine amekuja kulala hapo katikati. Bana. Kwa ndoto. Ashindwe. Unaona sasa? Na mimi ni mchungaji. Najaribu kubind wapi? I bind you, nafunga. I bind you wapi? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Si kuona chochote. Hata hiyo nilinipeleka mali nilikuwa niombewe ishe. Haikuisha. Na nilikuwa na tithe. Nilikuwa natoa nini? Haikuisha. Lakini wakati nilikuja hapa, maombi ya our mom ambayo ni apostle, very simple. Anaomba very simple. Lakini hiyo maombi iko na vita kali sana kwa shetani katika anga yake halali. Bwana asifiwe sana. Shetani hiyo maombi alarangi. Praise God. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Mimi nilikuwa nafanyia watu deliverance, hata sasa hivi nafanya. Bwana asifiwe sana. Kumbe nilikuwa nafanya deliverance nikiwa nimefungwa na mizigo kwa mgongo, kwa sababu nilikuwa na spirit husband. Pengine spirit husband ulikuwa ananipea nguvu. I don't know. But I thank God. Yesu amenifungua. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Unaweza kuwa una hudumu na vifungo na wewe ni mchungaji. Kweli. Una hudumu na umefungwa. Unajua wachungaji watakangi ukweli? Hawatakangi. Kwanza kama kuna mtu asikii vizuri, asikiangi ni mchungaji. Mimi nikiwa mmoja, lakini mimi sasa hivi nimebadilika kwa sababu niko hapa. Hallelujah. Nimebadilika kwa sababu niko wapi? Niko Shekaina. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na wanateseka wakiwa wamenyama. Amenyamaza. Wachungaji kujeni Shekaina. Mtaona Mungu. The really God. The true God. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mtafunguliwa vifungo zingine. Unajua unaweza kuwa umefungwa na seven seals. Umefungwa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya saba. Mtumishi anavunjanga zote hata kama ni ya 18. Bwana asifiwe sana. Hata kama ni ya 50 hapo ukikuja inavunjika. Hallelujah. Praise God. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nienda kwa boma letu. Mtoto wa dada yangu ni mgonjwa. Aliruka kichwa. Sasa wakati nimeenda nyumbani juzi kuleta mchanga, hakuwa analala kwa nyumba, alikuwa analala nje kama amesimama hivi, ni msichana. So nikaenda nyumbani nilikuwa na maji, healing water, yani ni amekonjeka kichwa, ni mgonjwa na mwenda azimu hivi. Bwana asifiwe. Sasa alali kwa nyumba, anaweza lala kwa nyumba siku mbili, siku zingine the whole month analala nje, analala tu kama amesimama hivi nje. Bwana asifiwe. Na hii contribution ni hiyo madhibao. Bwana asifiwe sifa. Lakini wakati nimeenda nyumbani nilikuwa na healing water, the blood of Jesus. Nikachukua ile maji nikamnywesha. Bwana asifiwe sana. Na nikasema hii maji ninapokunywesha blood of Jesus, madhabahu ambayo iko ndani mwako ivunjike na ibao before Shekaina glory. Na uone Yesu. Bwana asifiwe. Hiyo siku alilala kwa nyumba. Nimetoka nyumbani kama nalala kwa nyumba. Alikuwa analala nje. Bwana asifiwe sana. Na amekaa hivyo miaka mingi.
Praise God. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu kwa sababu Shekaina ina ukweli. Na nimeona Mungu na nimefunguliwa na mimi najua ministry yenye niko ndani pia itapanuka. So may God bless you. Naitwa Pastor Alfred, nimeokoka Yesu ni Bwana. Western Province Viga, lakini nakaa hapa Nairobi. Amen. God bless you. Hallelujah. Thanks. Na wakati wa mwisho ulipompatia hiyo maji, ulikuwa huko lini? Nilikuwa huko last week. Last week. Eh. Na sasa analala kwa nyumba? Analala kwa nyumba. Alikuwa alali nje. Analala kwa nyumba. Hata kama tuko kidogo kidogo tule tudogo tumebaki, yes. Mimi najua analala kwa nyumba sasa anapona, amepona. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Amen. Hakuwa analala kwa nyumba. Bwana asifiwe. Mm. Praise God. Amen. Nilienda nika anoint everyone kwa boma letu. Na nilipokuwa nimelala, Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Niliona farasi za white na watu wamepanda zile farasi. Bwana asifiwe sana. Na pendera kwa boma letu. Hiyo siku ni anoint siku ya kuingilia. Bwana asifiwe sana. Na nikaona ni Mungu. Na zimeandikwa hizo bendera zilikuwa zimeandikwa Jesus. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na farasi za white zilikuwa tatu. Sasa nikaona hii maneno sio ya kawaida. Huyu ni Yesu. Bwana asifiwe sana. Amen. So ukiwa hapa wacha kupuuza. Ukiambiwa kitu tenda. Amen. Hallelujah. Amen. Sababu mkanga waganga wachoki. Au wanafanyanga haraka haraka lakini wewe una sita sita. Kwa hivyo utapata mtoto sio wako. God bless you. Hallelujah. Let's give the Lord a hand clap. Yes, what has taken place is not small.